Vipi, wewe mbona Bosimu Kumbe ni wewe uko hapa? Mahojiano na Chichi nilokuagiza kufanya yamefikia wapi? Chichi ana shughuli nyingi. Nimewasiliana naye mara nyingi. Aliniambia nitapata nafasi baada ya muda. Unanizungusha tena. Ni vigumu namna hii kutaka kufanya kazi. Sikuzungushi. Hata sijui namna ya kuwazungusha watu. Haya basi, utaki kufanya tena mahojiano na Chichi. Kweli? Nakuhimiza tu, ni lazima ufanye, ni lazima. You have to. Unanilazimisha niongee Kiingereza na kuonya tena Mishomi. Unatakiwa kuipenda kazi unayoifanya. Ama sivyo? Ondoka basi. Nyote sikilizeni. Si yeye peke yake, pamoja na mimi. Nini wewe? Nataka kufanya kazi, okay? Thank you. Unanilazimisha niongee Kiingereza. Wewe. Nalazimisha kuongea Kiingereza. Jina langu ni Shaubai, kwa nini unalazimisha niongee Kiingereza? Wito wangu ni kuwa ukitaka nifanye kazi kwa bidii, kwanza lazima uniheshimu. Umeongea vizuri. Oh oh. Lakini sasa ni muda wako wa kazi. Oh oh. Sikiliza. Ukiendelea hivyo, utakosolewa tu na bosi, utakufa na njaa, unaelewa? Tunafanya kazi gani? Tuna muda umeisha kwa kuandika makala? Wewe je? Mwezi mzima hujaandika makala hata moja. Unataka nini? Mapato yako yatakutosheleza nini? Unataka kuishi kwa kutegemea wazazi wako tu? Eish, nani anapenda kutegemea wazazi? Bora nichume pesa kidogo, nibane matumizi zaidi. Kuliko kuandika habari za udaku wa watu mashuhuri bila kufuata maadili. Sawa, wewe una moyo safi. Basi usifanye kazi hiyo. Sipendi kufanya kazi hii. Unataka kusema nini? Sema tu. Nataka kutafuta kazi. Yeah? Unataka kufanya nini? Punguza sauti. Ni Xiaomi. Jambo kubwa namna hii kujadiliana na mimi. Tujadiliane nini? Kutafuta kazi nyingine si jambo kubwa. Usiwaambie wengine mpango wangu. Sitasema. Niambie, unaenda shirika gani? Nitakwambia nikipata. Sisi ni marafiki. Kuna nini hata uweze kuniambia? Basi usinipigie kelele zaidi. Hakika nitakwambia, sawa? Sasa wacha nimpigie simu Chichi, nisije nikapigiwa tena kelele na bosi mkuu.